One, the original 001. Round of applause, tafadhali. Asante. Asante ndugu mwenyekiti, your excellency the party leader. Kabla niseme machache, first of all allow me to introduce or recognize the presence of Senator Amos Wako. Pale alipo simama Senator tukusalimie. Very good, very good. Senator ni mzee wa chama chetu. Your Excellency, mimi nitakuwa na machache. Kwanza nataka kusema nimesikia mengi yamesemwa. Lakini mimi nataka kuambia wana ODM, sisi tunamuenzi our party leader. Tunamuenzi kwa kazi yake, kwa tabia zake, kwa mienendo zake na kwa mchango wake katika maisha yetu ya kisiasa katika taifa la Kenya. And therefore, leo hii mimi nataka kusema, and I was hapa na SG wangu kwa tunapiga story. Nyinyi hapa nataka kuuliza, mnajua size ya kiatu ya Raila Odinga? Mnajua hiyo size? Size ya kiatu ya Raila Odinga, mimi nikitia mguu na Oparanya kitia mguu bado hatutoshi. Tumeliona? Size ya kiatu cha Raila Amolo Odinga, mimi Hassan Joho nikitia mguu kwa hicho kiatu na Wycliffe Ambetsa Oparanya kitia mguu bado hatufanyi nini? Hatutoshi. Ni kiatu kikubwa sana. And therefore it requires a lot of wisdom. A lot of wisdom so that all of us can stay united. Ndio tisi wote wanachama wa ODM watie miguu yao, ndio kidogo tunaweza fika 3/4 ya kiatu cha Raila Amolo Odinga. Lengine, kwa sababu sitaka kusema mambo mengi, mimi nimesikia hapa, kwanza I think I had the youth leader or the youth president. Anasema kuna watu ambao wanafuatwa na serikali. You as an ODM member, first of all believe in yourself. Jiamini. Hata kuogopa serikali si iko. Lakini kaa ujue serikali ya 2027 ni serikali ya ODM. Nyinyi naona mmepewa vitabu hapo eh? Si ndio? Toa hicho kitabu uandike. Hassan Joho amesema leo tarehe ngapi leo? 18? 10 ngapi? Mwezi wa ngapi? Hassan Joho amesema leo serikali ijayo itakuwa serikali ya chama cha ODM. Mna wasiwasi nyinyi? Mna wasiwasi? Sisi ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga, my friend, don't joke with us. Situone hivi. Tuko vizuri. Tuko ngangari. Na ukutuletea noma, sisi hapo ndio headquarter. Ukileta mbaya ndio leta mbaya zaidi. Tumeelewana hapo? So wakileta noma tawaletea nini? Wakileta mbaya tawaletea nini? Sitaki kusema zaidi hapa kwa sababu najua mko na njaa mingi. Nataka niwatie hapa, niwaambie na watakia mema wale walotoka safari. Sorry, Simba. My brother, yale unayopitia, mimi niliyapitia. Hayo. Lakini usiogope, amna noma my friend. There's a reason as to why you're called Simba. Kaa ngumu. Kaa ngumu. Na mimi nitakwambia, what gave me confidence wakati napitia mitihani siku zile na Uhuru Kenyatta, I knew they could do nothing to me because behind me there was Raila Amolo Odinga. So have that faith my brother, nobody will touch you for as long baba is around. Tumeelewana? So sitaki niseme zaidi hapa, nimkaribishe ndugu yangu rafiki yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya aseme machache alafu amkaribishe baba.